Na kwanza John Paul kaulwa Kenyatta ngore muthako kea wita kinya mwanga state house. Ako akinya ngari. Kenyatta mwere ngari we mbere. Ama namna gani? Oteru mambo kuro wote te mwana. Na kuno mwari wa tano tukenga atwe ko twe chinda na bau. Tonu mu kendra ene nyankiru kiyonge. Wea bwana Mwirigi. Mwaka yo John Paul imbeje tendeke amenekea UDA. Na John Paul on tumbe jete ndeke ameneke UDA. Kwa hivyo rankeli uka kona William Ruto dhaiyo maita ya nana. Na hivyo teke tuwa akufaye kwa dhiki ndiye nani? Akufaye kwa dhiki ndiye nani? Ndiye rafiki na sahi John Paul naomba kura na chama ya UDA ambayo raisi wangu na mwenye atakuwa raisi wa Kenya ni William Samuel Ruto tarehe 9. Na kama, thank you very much. Asante sasa tumaini hapo bwana Mwirigi na bwana waziri ukabudi ukueleze zaidi bwana waziri anyoke ndani ya tuwe sawa sawa lakini unajua jua account jua CS sasa nakwambia umalize kama wale wengine ni okay sababu John Paul kwa kama nimekufa na vazi na niko na muda ya kwenda mkutano mwingine nitafanya nini Aza unakuja mkutano yangu nimekuwa heshima yangu. Si umalize. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kwete kiando para bango gende iba kwa wakanya kudhiria John Paul ndio huyu ndiye lakini waziri iba kwa wewe. Kwa kwa kanya tu heshimu kinyawe. Sawa sawa ni sisi tumekuajiri kazi kama members of parliament. Ah mkaniajiri hamna kazi ya kuajiri mtu. Sio kutunini bwana. Mimi unaniajiri very much. Oni mbadeki bwana Mwirigi kweli? Ai. Tuheshimiane bwana, nikikupa nafasi salimiana. Wae rodhirio dio ya bange tu, kura cha kinya wete orombe. Bado to waita ko ka to ingawa mchama ni one otwe na to tembe na to ya bo. Onde itara kinya bu kaungula na oni ambe to tembu. Tina mchama ni onge na no mwankandirie. Si ndio? Nende oni mbere ni ndo asimio.